This is how to make a portable blackboard for teaching your children at home. Hii ni jinsi ya kutengeneza ubao unaoweza kuhamisha. Ubao huu ni kwa ajili ya kufundishia watoto wako masomo mbalimbali wakiwa nyumbani. Unaweza kuutumia kwa kufundishia masomo ya K3 na masomo mengine. Hapa ubao huu upo katika hatua za mwanzo za kutengenezwa. Ni ubao wenye miguu miwili ambayo inakunjwa na kukunjuka, na ni ubao ambao unaweza kuubeba na kuuhamisha kwenda mahali popote. Ubao huu utakuwa sehemu ya juu na ubao wa kuandikia, na sehemu ya chini patawekwa kihesabio au abacus kwa ajili ya kuhesabia. Lakini ubao huu ni maalumu kwa mzazi au mlezi katika kuutumia kuandikia unapowafundisha watoto wako, hasa watoto wadogo mkiwa nyumbani kwenu. Kwa hiyo upo katika hatua za mwanzo za kutengenezwa. Hata wewe unaweza kutengeneza ubao kama huu kwa ajili ya kutumia nyumbani kwako kuwafundishia watoto wako. Ukimpa fundi seremala anaweza kukutengenezea ubao kama huu. Kwa hiyo hapa nakuonyesha ukiwa katika hatua ya mwanzo ya kutengenezwa.